Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Maumau. Hata kama hawajasaidia kutoka 1963, hawajachelewa. Sababu Maumau na watoto wao wako na shida. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua Maumau, waangalia hata kama ni nusu. Wapee watu ya Maumau na watoto yao nikiwemo. That's all we are asking. Hakuna shida. They are not late. Of course, from 1963, they have never bothered. Now that they have come and they are saying they are concerned, na watu ya Maumau, watusaidie. Because wenyewe di wachukua mashamba yote ya Maumau, swara dizo zinakula huko, zinatembea huko, hakuna kazi naendelea kwa hiyo mashamba, Maumau na watoto yao wanazikwa kwa public cemetery. Tunauliza hao tu, kama wamepata hiyo roho Mungu amewaguza, kuonea watu ya Maumau na watoto yao huruma. Wakonside. Because hii mashamba ni kubwa sana. They actually don't need that. It's too much. If they can consider even half of that land they took from Maumau, watuite. If they want my services, I can organize the Maumau. Tuongee hiyo maneno. Watukatie mashamba nusu, tupatie hao title, na hao waendelee na hiyo hiyo ingine. Hakuna shida. And any help for Maumau is not late, is welcome. Even after waiting for 60 years, we are still waiting. Hiyo itakuwa sawa sawa.